Ndio naona inakuja kupotea kabisa kwa baada ya mamiaka. Itakuja kuisha kwa sababu kuna generation nyingine ambayo inakuja sasa tujifinya hawa wataishi kwa maisha sini. Takalo na kamgo ndende ndende ba ndende ba shiyona ngaina bo shoma ma tacho kana ndamuna ka Samburu adum school kija ba gona bangu le community iyo ma nani jegutu pogni ataka da gabo dan garanjo school an gara an gara ja ma ro ngi shondon to ngani bor nam ma ro re na to ma ro ko la chamare Now the nating mo, nating udong mo di po ako di loy bor ni di lor. I was a little bit of a I'm going to get a school. Get up at this movie. I'm not a unilateral don, I'm a don in your rabble, never in your pop. I'm not a met and any other. But I don't want any pretty young Matana a cushion cup. I'm a guess about you. I'm a guess I'm a care. So Saman to go to Nenda. Bali sana lakini saa hizi tumesqueeze time kwa sababu ya shule na pia urefu ya distance ya kwenda maji. So ndo unaona sasa tunaenda hatuwezi enda mbali kama hapo samani. Mimi naonelea hii kasha iishe inakuja kupotea kabisa kwa baada ya mamiaka. Amkaro mmeke ya mea school, metuku taki ngeda kunu yuke nantamu naka hasa mburu. Mwengero school, kinge dawe leng. Yeah, I think I'm gonna